Mizozo ya kinyumbani imekuwa tatizo kubwa nchini Kenya kwa muda. Je, jambo gani hutukia uhusiano wa kimapenzi unapogeuka kuwa vurugu? Ingawaje na wasiwasi mwingi, Alice aliamua kwenda kulala kabla ya mzee wake. Kwa nimelala nika sayo alikuwa akaingia. Sasa mimi nilikuwa nikaangalia huko kwa ukuta. Sasa nikilala hivi tu nikasikia kwa imkono. Naona imkono. Imkono mimi sayo nimelala hivi. Sinaona hivi. Nikasikia kwa nikashindwa kwani ni nini? Ni ukikatwa sana huwezi jua kama ni kukatwa. Nilikuwa nafikiria ni kitu imeniangukia ama wakora. Sasa kusimama hivi nikamwona tu yeye. Kwani ni nini? Kwani mnanigonga? Nikaona usiku na alikuwa amehakisha light ujue. Nikaona nipanga imefanya twa. Sasa nikazuia hivi. Nikafanya hivi mkono. Akakata tena twa. Nikasema usiona hii nipanga na hii nipanga na kulikuwa na panga nyingine hii. Hii usiona? Sasa ni mkono tu inasikia tu hii. Hii unajua ndio inakuwa na haraka. Nafanya tu hivi akakata. Nikasikia imesha. Nikawekelea hivi. Ai. Nikamwambia usiniue. Kwani unaniua? Kwani nimefanya nini? Msichana wangu akasikia akiwa kwa rumu. Akaruka. Kwa. Msichana akakuja amesukuma. Nikaenda hapo kujificha. Anakata kwa. Ka. Unaona huko nimekatwa huko. Na alikuwa tena amekata hapa. Hapa kuna panga nyingine iko hapa hivi. Saile alinua tena hivi msichana akawa amefika. Huyo wamboi. Akashika panga. Ha. Atayari alikatwa kama mimi. Kupanda kwa kitanda niende nichukue pesa kwa jacket. Mimi nimestukia chai imenimwagilia. Wivu wa mpenziwe ulikuwa wa kupindukia. Mtu anakosana na analeta makosa yani saa yote. Maneno ya kusema unatongozwa na anasema kitayuko. Kama uko kazi customer akongea na wewe mletee kitu fulani anasema na anantongoza ni hiyo tu ndio alikuwa mzidi na hiyo maneno. Na hata kabla waanze kuishi pamoja, Millicent alikuwa anachapwa. Alikuwa ananichapanga kama tujaishi naye kama tuko rafiki. Sasa kuja tumeisha amenichapa tu sasa hiyo tu na nikuchoma. Kama utakumwacha hataki. Sasa ndio alikuwa tumekaa naye. Cha kushangaza ni kuwa hakujaribu kutoroka wala kupiga nduru bwana yake alipomvamia na panga. Mara ya kwanza alinikata tu kwa kichwa kama niko na mtoto mmoja. Hata si kuambia wazazi. Anaweza kubadilika. Lakini sijaona change. Ingawaje alimvumilia mumewe, habari ya vita katika ndoa anazifahamu vyema. Niko nasikia kama unasikia bwana ameua bibi hata na watoto. Bila corona, before hiyo corona ianze, before tukue na kesi za corona. Ndio nikarimu request hata hiyo message bado niko naona nikamwambia hawa niko vibasi unini kwa zako na support watu hii so nikamwambia niko vibaya so, unaweza chukua watu hii before ni stabilize nikistabilize na watu before niko vibaya nitawachukua baadaye akakataa akaanza kunitusi mimi nikasema mimi nikaenda nikachukua watoto by the way ilikuwa jioni nikawapeleka kwa kozi kwa nilihesabu nikaona anaishi kwa boma alipi rent as in watoto wangekaa kwa boma. My ex-husband alikuwa anasema ananithreaten anasema siku moja nitakuua. Na vile alikuwa ananipiga mpaka damu inajaa kwa nguo nilijua siku moja nitauliwa. So siku ndio iko imefika ya kutoka. Sikuwa nimepata hiyo naitwa ushujaa ya kusimama on my own na nitoke. Inafika point wewe pia unakuwa abused kama huyo naswa wa kombewa. Unakuwa abused, but since amekuwa akifanya hii kazi, inafika point, sasa kila mtu ashajua story yake. Anasema, after all, siwezi acha kwenda kazi kwa sababu niko na dance, niko na bruises kwa mwili. I have to go to work. You can't ask for permission like always, because unaweza pigwa hii month, uombe ruhusa 3 days huko kazini. Next month ukikuja, umeomba ruhusa tena, umepigwa. Unajua hata employer atafurahia.